Na Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo wa halmashauri kwenye miradi yote, kwanza ni kuhakikisha tunamaliza miradi viporo, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuanza miradi mipya kila kukicha ilhali kuna miradi viporo inasubiri. Hiyo ndio tafsiri pekee itakayotusaidia kuongea lugha rahisi kwa wananchi kwamba tunawatumikia. Kwa hiyo ipo miradi ambayo ipo katika mwaka wa fedha huu na ipo miradi ambayo tutaiingiza katika mwaka wa fedha ujao, lakini huo ndo msimamo wa halmashauri. Hali kadhalika msimamo wa halmashauri ni kuhakikisha tunasimamia kutekeleza na kukamilisha miradi yote kwa wakati, na kama halmashauri tumejipanga kwa kuhakikisha idara yetu ya miundombinu wanaandaa wahandisi ambao watakuwa ni project managers watakaozunguka na kusimamia miradi yote kwenye halmashauri nzima. Hilo tunaendelea nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wetu kama halmashauri pia ni kuhakikisha tunafuata maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba ni lazima tujikite katika kuwatumikia Watanzania. Wajibu wetu ni kuhakikisha mgonjwa anapofika anahudumiwa kwanza na taratibu za malipo zinafuata baadaye. Haya ni maelekezo ambayo hata Waziri Mkuu amekwisha kuyatoa, na wajibu wangu mimi kama mkurugenzi ni kuhakikisha nasimamia utekelezaji wa hayo maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo halina mjadala. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wajibu wa kisheria wa kuhakikisha tunasimamia na kukusanya ushuru. Huu ni wajibu kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mamlaka za serikali za mitaa, hali kadhalika kwa mujibu wa kanuni ndogo za ada na ushuru. Hivyo kwanza, wajibu huo tunautekeleza kwa mujibu wa utawala wa sheria. Katika miaka iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu tulikuwa tunategemea chanzo kimoja cha mazao, lakini leo tunavyozungumza tunakusanya karibia katika kila chanzo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza, tunaheshimu sheria, lakini pili, tunataka tuboreshe huduma kwa wananchi wenzetu. Wajibu tulionao sasa hivi wa kisheria ni kuhakikisha tunatenga 60% kwenda kwenye miradi. Hizi 60%, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatokana na makusanyo. Nimezungumza juu ya kumaliza miradi viporo, fedha zinatoka kwenye makusanyo. Kwa huo ni wajibu ambao tutaendelea kuutekeleza, lakini katika kuutekeleza tumekuwa tukizingatia dhana zifuatazo. Kwanza, tumekuwa tukizingatia dhana ya inclusivity. Lazima uhakikishe unawajumuisha wanajamii na wadau muhimu wanaolipa ushuru na kodi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe kama mkurugenzi nimeongoza vikao vingi na hilo zoezi ni endelevu, kuhakikisha katika kila chanzo tunakutana na mdau na mwananchi anayehusika, tunamwelimisha juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwenye chanzo hiko, alafu baada ya hapo tunaendelea kukusanya. Hiyo linakwenda kujibu hata hoja ya mjumbe mmoja aliyesema kwamba muwe mnawaelimisha wananchi. Huo ni msimamo wa halmashauri, tutaendelea kuelimisha na tutaendelea kusimamia makusanyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya kugatua madaraka kupeleka kwa watendaji wa kata, ili naomba tulichukue, tutalifanyia kazi bila ya kuathiri sheria zilizopo. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze dhahiri mbele ya kikao chako, halmashauri lazima ijikite katika kutoa huduma. Kwa hiyo tutabakia katika taswira hiyo, we have to be service oriented kwa wananchi. Lakini katika kulitekeleza hilo, wadau hawa na viongozi hawa ni muhimu kwa ushauri, kwa kupeana taarifa na hata kwa kukosoana pale ambapo wanaona tunakwenda visivyo. Sisi kama halmashauri tutaendelea kusimamia sheria katika kuhakikisha tunayafikia matarajio tuliyojiwekea.